Ratiba yetu ya leo tutaanza kumsikia meneja kuwasilisha toleo la Januari 2023 ya takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi huu. Takwimu za usafirishaji wa bidhaa kwa mwezi wa Januari 2023 umeonekana kupungua na kufikia thamani ya bilioni 8.7 ukilinganisha na mwezi wa Disemba 2022 zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 9.6. Akitoa takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Januari 2023, Mkuu wa Division ya Utoaji Huduma Bakari Hamis Kondo kutoka afisi ya mtakumu mkuu wa serikali Zanzibar amesema bidhaa zilizosafirishwa ambazo zinaongoza ni kundi la wanyama hai, bidhaa zinazotengenezwa kwa aina ya malighafi na mafuta ya mwadini na vilainishi. Ndugu wanahabari, karibuni katika muendelezo wa uwasilishaji wa takwimu za biashara za kimataifa. Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya ofisi ya mtakumu mkuu kuwasilisha takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Januari 2023. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwezi wa Januari 2023 urari wa biashara umeonyesha nakisi ya shilingi za Tanzania bilioni 118.5. Nakisi hii imeongezeka kwa asilimia 76.5 ukilinganishwa na mwezi wa Januari 2022, ukilinganisha na mwaka wa nyuma yake, kwa sababu sasa hivi takwimu tunazitoa ni za mwezi wa Januari 2023. Kwa hivyo ukilinganisha na mwezi wa Januari mwaka jana. Akizitaja nchi tano zilizoongoza kwa uagizaji wa bidhaa kwa mwezi wa Januari 2023 amesema nchi za Falme za Kiarabu, Urusi, China, Pakistan na India. Tunaingia kwenye usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano. Kwa upande wa Vietnam tulipeleka mwani, pia tulipeleka kuna bidhaa inaitwa sea cucumber. Lakini ya tatu ni Singapore, ambao bidhaa zilizokuwa na Singapore zilikuwa zina thamani ya shilingi za Tanzania milioni 930, ambao Singapore tulipeleka karafuu. Na ya nne ni Kenya, ambayo ni nchi ya Afrika hii, ambayo bidhaa zilizokwenda Kenya zilikuwa zina thamani ya shilingi za Tanzania milioni 692. Na kwa upande wa Kenya tulipeleka vitenge, kama ninavyoelewa sasa hivi Zanzibar tuna viwanda vinazalisha vitenge na huwa vinasafirisha, na soko kubwa mpaka sasa hivi ni hizi nchi za jirani, ni Kenya na Uganda. Kwa hivyo kwa mwezi huu tumeona Uganda haikupelekwa, lakini Kenya imeendelea kuwemo. Na nchi ya tano ni nchi ya Thailand, ambao bidhaa zilizopelekwa Thailand zilikuwa zina thamani ya shilingi za Tanzania milioni 670, ambayo kwa upande wa Thailand tulipeleka samaki hawa walogandishwa wa tuna, wanaitwa tuna. Naye Dr. Ulrich Mumburi kutoka Benki Kuu ya Taifa BOT amesema serikali inajitahidi kuwafanya biashara wadogo wadogo wanaozalisha bidhaa bora na zenye viwango kuwawezesha kupata masoko ya kimataifa ili wazalishaji waweze kufaidika. Tunapozungumzia uagiziaji au pelekaji wa bidhaa nje, ni vitu gani vinavyochangia kubadilisha ile namba? Cha kwanza kabisa tujue tunapozungumzia thamani ya uagiziaji, yani imports. Kuna kitu kinaweza kikawa ni bei unazozipatia zile bidhaa au kiwango, yani quantity. Quantity or price can affect import au export ya bidhaa zako. Lakini kuna sasa vigezo au tunasemaga factors ambazo zinaweza zika influence hiyo quantity unayoleta au ile bei unayopata kule. Ziko nyingi nyingi, lakini nitapenda kuzungumzia chache na ambazo zinaangukia sana kwa upande wetu sisi, kwa upande mfano wa Benki Kuu. Kwa mfano tunazungumzia masuala ya wanasema factor endowments, nchi imejaliwa vitu gani. Lakini mara nyingi hivi havibadiliki mwezi kwa mwezi. Kwa mfano tutazungumzia mambo ya labor force yako ikoje, productivity yake, factor endowments, una raw materials aina gani, hivyo havibadiliki mwezi kwa mwezi. Lakini kuna mambo mengine tutaangalia trade policy yetu. Kwa mfano sasa hivi tunajua kabisa nchi serikali ina subsidize petroleum product.
hiyo moja kwa moja inaenda kuaffecti urari wa biashara, kwa sababu tuseme karibu kwa mwezi serikali inaweka almost milioni 100 kusubsidize mafuta hapa Zanzibar. Kama isingekuwa inafanya hivyo, na maana bidhaa ile ingeweza ikawa very expensive, demand yake kwa hapa nchini kapungua, maana yake hata uagizaji wa nje ungeweza kupungua. Kwa hiyo ninapozungumzia kuhusiana na bei na quantity ambayo ina affect imports ni katika mlolongo huu. Afisa miradi Haji Weka Abdullah kutoka jumuiya wafanya biashara Zanzibar ametoa wito kwa wafanya biashara na wadau wa maendeleo kuzichukua takwimu za wafanya biashara ili kuweza kukuza na kutumika kwa maendeleo ya taifa. Kile kipande cha mwanzo cha takwimu ambacho kilikuwa kinaelezea kuhusiana na takwimu za usafirishaji wa bidhaa kutoka Zanzibar kwenda nchi za nje. Ni mwezi wa pili sasa hivi mfululizo ambao tumeona kumekuwa kuna punguzo ya punguzo la usafirishaji wa bidhaa kutoka Zanzibar kwenda nchi za nje. Tunakumbuka mwezi tulivyokuwa tunafananisha mwezi wa Novemba na Disemba kwa mwaka jana, tuliona kulikuwa kuna drop ya almost 75%, kumaanisha kwamba kwa mwezi wa Novemba tulisafirisha bidhaa nyingi ambayo ilikuwa ni 75% juu kuliko Disemba. Na sasa hivi tunaingia Januari, pia tunaona ile iliyokuwepo Disemba imezidi tena kupungua kwa sasa hivi kwa almost 8.6%, ambayo kidogo ni sio kama inatia shaka, but ni kitu ambacho tunatakiwa tukifikirie kama serikali, kama jumuiya fanya biashara, na pia kama wadau wa maendeleo kwa umoja. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.